Wakati mnapata ushindi mwembamba hapo jana, wenzenu Simba chuma 2-0 dhidi ya Tanzania Prison, performance ikionekana kuwa bora kwa upande wao, wakiamini kwamba kama hicho kimetokea basi kuna tarehe moja mtakutana na Dhahama. Kabla tarehe moja, naomba nimwambie kitu kimoja. Ushasoma amri 10 za Mungu? Ndio. Amri ya kwamba usiibe ipo? Ipo. Usizulumu na usizini. Usizulumu ipo? Ipo. Wewe ukimwona mtu anazulumu unajisikiaje? Ukimwona mtu anazulumu, unaweza ukajisikia vibaya. Abdalla jana akawazulumu na Mungu. Yeye sasa sio mimi. Subiri kwanza basi. Njoo basi ndugu yangu Kisugu. Subiri kwanza. Nimesema hivi. Wewe umeleta la kwako. Wewe interview ya kwako. Sawa. Ila kwa sababu mimi najua wewe mwanzo. Mimi sijaongea. Najua wewe mwanazuoni. Sawa. Na unajua kwamba kimekemewa kwamba usimfurahie mtu anayezulumu. Sawa. Abdalla jana akawazulumu na Mungu. Sawa, na mimi nimetoka kuzungumza. Unakubali unakataa? Sikilize kwanza. Ngoja, unakubali? Nimeuliza swali. Nakuuliza mimi. Nimesema nisikilize. Ngoja Captain. Wewe Captain. Mimi siungani na zulumu. Wewe Captain. Kwa hiyo mwambie Abdalla umewazulumu na Mungu, mwambie. Mimi nimwambie? Nataka nikwambie wewe. Usiniambie mimi nimesema kuhusu huyo. Nimesema hivi kwamba siungani na dhuluma. Sawa? Wako watu wanaweka makundi mawili. Subiri kwanza Kisugu. Wanasema Yanga tumepewa penalti sio halali na Mungu wamenyimwa penalti. Nimesema hayo makosa kama ameyafanya mwamuzi yanabaki kuwa chini ya wale wanaowasimamia waamuzi, kwamba umefanya makosa na sheria walisema watamwadhibu mwamuzi yoyote ambaye atakwenda kufanya makosa. Turudi kwenye swali ambalo ameliuliza hapa. Uko vizuri, nisikilize, achana na Salome mtanange huyo. Wewe uko na mimi unaojana leo. Wewe mpira umeangalia kuangalia? Nilikuwa uwanjani. Na najua katika watu wanaojua sheria namba 11. Wewe unaijua vizuri. Ndio. Na Soro alitenda Abdalla alitenda haki kwenye penalty ya Namungo. Penalty. Subiri kwanza. Ushaizungumza unaongea na mimi. Wewe umeangalia mpira? Nilikuwa uwanjani sio kuangalia. Na sheria namba 11 unaijua? Ndio. Ulivyoangalia ule mpira, Abdallah aliyepewa mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi katika ule mpira alitenda haki kwenye penalty ya Namungo. Sasa tuzungumze watu ambao wanafanya dhuluma hapo. Subiri kwanza. Twende taratibu Kisugu. Kwa hiyo leo Captain unashuhudia Captain, ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Kwaresma. Unakubali? Kwa nini unakataa kusema ukweli? Sasa unaniwahi kabla sijazungumza wewe unakupa ukweli. Umeangalia? Nataka nikupe ukweli sasa. Wewe unafurahia dhuluma. Kisugu, subiri kwanza. Subiri. Twazungumza hivi. Simba anacheza pale Meja Jenerali. Hatuzungumzii Simba hapa. Tunatafuta haki. Hapa tunazungumza Captain, nisikilize. Dhuluma. Captain, step by. Sasa ngoja basi tuanze na Namungo, tutamalizia na Simba. Sasa nipe nafasi basi. Yaani siku zote kinga mwalimu wa madrasa unashuhudia dhuluma unaipenda. Nisikilize Kisugu. Unaogopa kusema. Nisikilize. Shida. Hapana, ngoja. Kisugu, kuna jambo tulikuwa tunalizungumza hapa. Ikiwemo nilo, nipe tu nafasi dakika moja. Tumeangalia makosa ya waamuzi. Mimi sio muumini wa kuwakubali waamuzi wanafanya makosa. Sawa. Mwenye mkuu kama amefanya makosa, ipo sheria ambayo itakwenda kumwadhibu, kwa sababu amefanya makosa kuwadhulumu wale, labda kutupa sisi au kutudhulumu sisi. Sawa, nimewatolea mfano penalti ambayo walipata Simba pale Meja Jenerali, ambao alikuwepo mwamuzi alikuwa ni Arajiga. Penalti anakwenda kufunga Kibu Denis, alipiga akakosa. Penalti ambayo ilikuwa sio halali. Naamini na wewe kwenye kupitia mitandaoni uliona kweli hii penalti sio halali. Kuna swali tumeulizwa kuhusiana na namna ambavyo Simba amepata ushindi jana. Nimesikitika sana kuona kwa nini Coast aende akamfunge Tanzania Prisons goli 4. Wewe ambaye uko nafasi ya 5 barani Afrika, nafasi ya 8 umeporomoka, nafasi ya 8 barani Afrika, unakwenda kushinda goli 2. Huu ni msiba. Wewe umepokeaje huo msiba? This is football. Mpira game plan ya kucheza na Simba. Lakini kwa sababu wewe umevamia mpira juzi, mimi leo nitakuelimisha wewe, tulia. Usinichokoze katika hayo maeneo. Kwenye football kuna kitu kinaitwa game plan. Mwalimu anaandaa game kutokana na opponent namna ambavyo alivyo.